kidogo kusema. Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Benito Mwapinga, ni mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Temeke. Mimi ndio muhanga mkuu wa hao watu watatu waliopotea katika wilaya ya Temeke. Ndugu Jacob Mlai ni katibu wangu wa wilaya ya Temeke. Deudede Soka ni katibu wangu wa Bavicha wilaya ya Temeke. Hivyo naomba kujulisha umma wa Tanzania leo kwamba ndugu zangu na walilia, na wahitaji ndugu zangu. Na muhitaji Deudede Soka, na muhitaji katibu wangu Mlai, na muhitaji mwanachama wangu Frank Mbise. Eneo ambao wamechukuliwa ni eneo la Temeke, na watu waliotenda matendo hayo wako Temeke. Niseme leo, na ninamwambia Mafuele, kwamba hatutakuwa na siku nyingi, nasi tutajikabidhi kwao. Kwa sababu mojawapo ya mtu ambaye walikuwa wanamhitaji ni mwenyekiti wa wilaya wa Chadema, ambaye ni mimi. Sasa mimi natoa wito kwao kwamba mimi sitasubiri mpaka waniteke. Mimi nitakwenda kwao wao wenyewe mchana kwa upe, nikiwa nimeongozana na wanachama wangu. Nawaambia, nawapa siku tatu tu. Kama watakuwa hawajaniteka, mimi mwenyewe na wanachama wangu tutakwenda kujikabidhi kwao. Tunajua eneo lao ni pale cha ng'ombe, na hawa wote waliotajwa hapa tunawafahamu, kwa sababu nimekuwepo Temeke na nimekuwepo na polisi ya Temeke zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, ndugu waandishi wa habari, tambueni mimi ni mmoja wa muhanga, na vile vile mimi ni mmoja wapo wanaonitafuta. Kwa hiyo jeshi la polisi, mimi nawaambia kuanzia leo niko tayari kwa chochote juu yenu. Na muda sio mwingi, mimi nitakuja kujikabidhi kwenu mchana kwa upe. Nashukuruni sana ndugu waandishi wa habari. Tuwashukuru sana kwa namna mlivyoitika. Asanteni sana. Tutaanza kumjitambulisha jina. Okay.